Teherani, jiji lililojawa na uhai wa diplomasia. Ngoma ya urafiki mpya imepigwa kwa sauti kuu. Hii mara baada ya waziri wa mambo ya ndani wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Eskandar Momeini, akimkaribisha waziri wa usalama wa Burkina Faso, Mohamedou Sada, katika kikao kilichonukia hali ya ushirikiano na mapambano ya pamoja dhidi ya ubeberu. Kwa sauti yenye uzito wa taifa lililojengwa juu ya misingi ya mapinduzi, Momeini alilisifia taifa la Burkina Faso kwa msimamo wake wa kujenga katika majukwaa ya kimataifa, huku akalitangaza bila kusita kwamba Irani haina mipaka wala vizuizi katika kuzuka mahusiano yake na mataifa ya bara la Afrika, ambalo kwa Teherani si tu mshirika bali ni ndugu wa damu katika harakati za kujitegemea. Momeini amesisitiza kwamba kufunguliwa tena kwa ubalozi wa Irani mjini Ouagadougou pamoja na kuanzishwa kwa kamisheni ya pamoja ya ushirikiano ni hatua za kihistoria zitakazofungua ukurasa mpya wa ushirika kati ya mataifa hayo mawili, huku akibainisha pia kwa matumaini kwamba jitihada hizo zitazidisha mwingiliano wa kisiasa, kielimu na kiuchumi, huku akitaja sekta za kilimo na viwanda kama nguzo kuu za mafanikio ya baadaye. Katika kile kilichohisiwa kama muungano wa kiusalama wa mataifa yenye maono ya pamoja, mawaziri hao walitia saini makubaliano ya ushirikiano wa kipolisi, ishara ya mapambano ya pamoja dhidi ya uhalifu wa kimataifa na njama za ubeberu, huku Momeini akisisitiza umuhimu wa kubadilishana wanafunzi, akisema vijana wa Irani na Burkina Faso ndio watakaobeba bendera ya urafiki huu kuelekea vizazi vijavyo. Kwa upande wake, waziri Mohamedou Sana, akizungumza kwa unyenyekevu uliochanganyika na fahari, alilishukuru taifa la Irani kwa ukarimu wake na kulisifu mapinduzi ya Kiislamu kama chanzo cha msuko wa watu wa Burkina Faso katika safari yao ya uhuru na heshima ya kitaifa. Sana alikiri kuwa tangu ubalozi wa Irani kufunguliwa upya miaka miwili iliyopita, mahusiano ya mataifa hayo yamekuwa kwa kasi ya kuvutia, na kwamba katika mashirika ya kimataifa hasa Interpol, kwani Irani na Burkina Faso zimethibitisha kuwa zinatembea bega kwa bega katika vita dhidi ya dhuluma, ugaidi na ubeberu wa kimataifa. Ndani ya ukumbi huo wa kifahari wa Teherani, mikono miwili ilishikana, moja kutoka Mashariki ya Kati, nyingine kutoka moyo wa Afrika, ishara ya udugu wa mataifa yanayokataa kunyanyaswa, kwani urafiki huo si wa karatasi bali ni wa damu, wa misingi ya uhuru, ujasiri na heshima ya kitaifa. Itakumbukwa kuwa mwezi Oktoba, mwangaza wa alfajiri matumaini, ndege iliteremka taratibu katika uwanja wa ndege wa Teherani, ikiwasilisha kizazi kipya cha mashujaa wa elimu, wanafunzi 13 kutoka Burkina Faso walioteuliwa kuanza safari yao ya kielimu chini ya ufadhili wa serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirika la masuala ya wanafunzi la Iran, nafasi hizo za ufadhili zilikuwa ni matunda ya ushirikiano wa karibu kati ya taasisi hiyo na ubalozi wa Iran mjini Ouagadougou, zikilenga kuimarisha uhusiano wa kielimu na kidiplomasia kati ya mataifa haya mawili ya bara la Afrika na Asia. Katika jumla ya ufadhili 24 ulioandaliwa na waombaji kutoka Burkina Faso, tayari wanafunzi 13 wameanza safari yao rasmi katika chuo kikuu cha kimataifa cha Imam Khomeini kilichopo Kazvine, mji unaojulikana kwa urithi wake wa kihistoria na usasa wa kielimu, kwani hapo wanapitia mafunzo ya lugha ya Kiajemi, hatua ya kwanza kabla ya kusambazwa katika vyuo vikuu mbalimbali kote Iran. Kati yao wanafunzi 12 wamejitosa katika shahada za kwanza, huku mmoja akichukua masomo ya udaktari wa falsafa PhD katika taaluma ya pharmacy.
Wengine wameshika mikondo ya uhandisi wa migodi, uhandisi wa kilimo, uhandisi wa kiraia, uhandisi wa viwanda, fizikia na tiba ya viungo, taaluma zinazojenga uti wa mgongo wa maendeleo ya mataifa yao. Kwa Irani, hatua hiyo ni zaidi ya ubia wa kielimu, lakini pia ni ujenzi wa daraja la uelewano wa kimataifa, sehemu ya mpango wake wa miaka 5 wa kuvutia wanafunzi 320,000 wa kimataifa kupitia mageuzi ya usimamizi wa vyuo vikuu, uwekezaji katika ubora wa elimu na kuimarisha uratibu wa taasisi mbalimbali. Katika macho ya dunia, vijana wa Burkina Faso hawajaenda tu kusoma, bali wameanza ukurasa mpya wa urafiki wa kimataifa, wakibeba ndoto za kizazi kinachounganisha mataifa kupitia nguvu ya maarifa. Katika ardhi ya Irani, chini ya anga la Mashariki ya Kati, mwanga wa elimu unazidi kung'aa, ukiwaunganisha Teherani na Ouagadougou kwa wino wa matumaini, elimu na urafiki wa Kisumu. Lakini pia ndani ya jiji la lenye minara inayong'aa kwa nuru ya maarifa na imani, upepo mpya wa ushirikiano unavuma kati ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani na Burkina Faso. Ni upepo wa matumaini, wa maendeleo na wa urafiki unajengwa kwa mikono ya watu wawili wenye maono. Balozi wa Burkina Faso nchini Irani, Mheshimiwa Mohamed Kaboere, alisimama kwa fahari akizungumza mbele ya naibu gavana wa mambo ya uchumi wa mkoa wa Rohola Ebrahim, akitoa taswira ya mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 2 tu. Kwa sauti yenye matumaini, alisema, biashara kati ya Irani na Burkina Faso imepanda kwa kasi. Tumeona ongezeko la ubadilishanaji wa bidhaa, mikutano ya kiuchumi ya pamoja na ushirikiano unaopanuka katika sekta zote. Mwisho wa kunukuu. Katika maneno yake kulisikika sauti ya Afrika inayofika mbali, sauti ya taifa lenye kiu ya maendeleo, likiungana na nguvu ya Mashariki ya Kati, huku Balozi Kaboere akiwa miongoni mwa wageni waliotembelea maonyesho ya kudumu ya bidhaa za mkoa wa Alieleza kuvutiwa kwake na uwezo wa uzalishaji wa Iran katika sekta za kilimo, tiba na viwanda. Akizunguka ukumbi huo, macho yake yalishuhudia bidhaa zinazochanganya akili za watafiti na mikono ya wafanyabiashara, ishara kwamba uhusiano huu si wa maneno tu, bali ni wa vitendo. Lakini safari ya ushirikiano haikuishia hapo. Balozi huyo alikumbusha mikutano ya kibiashara ya mtandaoni Weiban iliyofanyika Septemba 2024, ambayo ilileta pamoja makumi ya wafanyabiashara wa Irani na Burkina Faso. Hapo daraja la biashara lilijengwa kwa lugha ya ushirika na matumaini. Kwa mtazamo wa baadaye, Kaboere alipendekeza hatua kubwa zaidi, mkataba wa udugu wa miji kati ya na mji mkubwa wa Burkina Faso. Hatua hiyo, alisema, itafanya urafiki wao uwe halisi zaidi, ukigusa katika nyanja za kijamii na kitamaduni. Kwa upande wake, Ebrahimu, mwenye macho ya kimaendeleo, alisisitiza kuwa maonyesho ya kudumu ya ni daraja muhimu la kuimarisha mahusiano ya kibiashara, huku akifichua pia kuwa takribani raia 200 wa Burkina Faso wanaoishi kwani wengi wao wakiwa wanafunzi wa kidini katika seminari ya wakiunganisha maarifa ya dini na uelewa wa dunia ya leo.